Umeenda katika hoteli na mhudumu anakuambia kwamba vyakula vyote vimeisha, lakini kichobaki ni rice cooker na frying pan. Wewe utakula nini hapo? Rice cooker. Yesu! Kwa nini sio frying pan? Rice cooker ni nzuri. Hata ladha yake ni nzuri. Okay. Inashibisha. Vipi ikibaki pale, unaweza kubeba kuondoka nayo ama utawaachia? Hiyo lazima nibebe sababu mimi nyumbani nina watoto. Ah, utaenda kualisha hiyo rice cooker. Ndio. Okay.